kwenye kakuruwa mandomao. Muko mataiga muke. Si wakati wa kulala ni wakati wa kufanya gambut na kufanya kazi. Mwanjine mamoke. Makoyo nasi. Kena mwe uwetezi ya zingo ikara. Anga saa kumi ya utuko mundo na hara. Kurusambi. Kwa ikara zeta. Taigo. Togo jatoyo reze rebu ya wono. Taigo. Bia mwono ya saa etikaba sisenye. Ya saa sisenye kaunti ya ito. Siyesi matiani. Na anchire. Omo muroyo gate. Akisema. Iyo itatendeka. Mwarengo wabu atuja karazo. Taigo tohara maje. Amaja anchire wose tajeti. Na kumili. Siyesi matiani. Kero kwa ajete matutu. Okowe karige. Na liyo moroso wakata ya police station. Yekua hachole. Nilikuwa huko. Na unisema hii. Nataka imalizike. Na leo. Ya hili na wangu china hindi. Mwako teba sese ni hui. Yohuru abu ato mwano itoko mwako mwako mwanyo. Na hitu tonyo alege taritari mo. Kutike siyase ansa ansa. Kidogo kidogo. Eto ta hitu na hitu toga harai. Alafu lende. Hitu mwusi. Hitu aroi siye saiga ya hitu. Siye zinima nyete togo. Togo kuwa na ayu. Hitu togo hata manga na ayu. Hitu aroi siye saiga. Na ye karibu soa ime. Tu mnyakoko suiza igeria ito, kabo, otosige kurumae. Mogu wanja nere, esa igeria ito, ya UPA, atosige. Mogu sii, oligere ibon.